So saa hiyo mgina akaanzia mzee kukata vidole vyake akiweka kwa meza wakisipanga wakimwambia hesabu kura mzee ni ngapi. Mzee akaanza kuhesabu kura mpaka akamtolea masikio wanaweka chini wakisema hesabu kura. Wakatoa ya miguu hesabu kura. Mpaka akamtoa simu zake za siri wakaweka kwa meza mzee akaanguka chini akamkanyanga na miguu na akakata yeye shingo nikiona na macho. Hi my good people and welcome again to another episode of My Confession. Our guest today is called Joyce Chepkemoi and today we are featuring a story on post-election violence. Before we go into further story, let's get from the horse's mouth. So majina naitwa Joyce Chepkemoi Cheruyot kutoka sehemu za Kresoi North. Nashukuru Mungu kwa maana mmenipokea Nairobi KTN. Nashukuru Mungu kwa miaka yote ambayo Mungu amenilea, amenichunga. Nashukuru Mungu kwa hii sura ambayo niko nacho, nachipenda vile niko. So, venye mnaniona wananchi wote Kenya, niliadhiriwa 2007. Wakati ya 2007 kitu saa 5 ya mchana. Nilikuwa na watoto wawili. Nilikuwa na Sharon Chepkurui na Miriam Chemtai. Na nilikuwa na mimba mwezi 8 na nusu wakati nilikuwa ninachomwa. Wale watu waliingia ndani ya nyumba tukiwa na mzee Wesley Cheruyot baba ya watoto. Walinipata kama ninaasha jiko ya makaa. Kulikuwa na githeri na nilikuwa nachonga viazi na nilikuwa na mimba mwezi 8 na nusu. Walipoingia ya kwanza nikamuuliza, "Unataka kibarua?" Akasema, "Hapana, kibarua ninataka tuwaue." Nikamwambia tukutuue. Kwa nini? Kusema ni juu ya kura. Kura inafanya nini? Hapana, usiongeleze sisi. Wakaanza saa hiyo, wakaanza kunikata vidole vyangu viwili na mkono ya mbele na wakatoa githeri chini na wakanishikilia hiyo jiko ya makaa namna hii nikisikia na macho na nikisikia na masikio yangu yote kila pahali. Wakaanza kunikatakata wakinichoma choma kisu na mtoto alikuwa ndani. So saa hiyo mgina akaanzia mzee kukata vidole vyake akiweka kwa meza wakisipanga wakimwambia hesabu kura mzee ni ngapi. Mzee akaanza kuhesabu kura mpaka akamtolea masikio wanaweka chini wakisema hesabu kura. Wakatoa ya miguu hesabu kura mpaka akamtoa simu zake za siri wakaweka kwa meza. Mzee akaanguka chini akamkanyanga na miguu na akakata yeye shingo nikiona na macho. Sasa hiyo damu zilikuwa inatoka kwa mimi kwa mwili nikisimika nikianguka nikiamka. So saa hiyo bahati mzuri kabisa kwa ajili ya Mungu. Watoto wakuwa na mimi, walikuwa wanaenda kwa jirani kucheza cheza. Sasa nilipopiga nduru ya juu, nikiambia jirani, tunakufa. Saidieni watoto. Sasa jirani akachukua watoto, sijui walielekeza msituni gani, walienda tu na watoto. So mimi nikaambia wale wa jamaa, mmeamua kabisa muue watu na mnai kabisa juu ya kura. Mnatua juu ya kura kabisa. Akasema wewe mama unaongelesha nani? Omba Mungu yako ya mwisho. So wengine alikuwa nakata ng'ombe miguu. Wengine anachoma store ya mahindi. Na mzee alikuwa anabarikiwa, alikuwa ananunua gari yake ya biashara. Na mimi nilikuwa na biashara ya duka. Hasa badala wachukue vitu wanachoma hiyo duka. Hasa wengine alikuwa anachoma duka na petrol. Wengine wanakata miguu ng'ombe. Wengine wanafanya vituko huko nje, wengine anaua kuku. Yaani vitu yenye ina innocent. Na ni juu ya kura. Sasa saa hiyo mwingine akasema tungekuwa tumeua huyu mama. Anangoja nini? Sasa nikashikiliwa jiko ya makaa hiyo moto kabisa hiyo red. Kashikiliwa nikainamisha kichwa namna hii. Na wakanikatakata taka mtoto akapinduka saidi za mgongo. Wakanichoma ingine kisu hapa ya mwisho mwisho. Na wakanikata shingo upande hii na hii. Sasa wakaniwacha kama niko innocent. Kama sisikii chochote. Labda walidhania mama hata yeye amefariki. Sasa jioni sijui ni saa ngapi, watu walikuwa wamekufa sana Molo. Nikakuja kusanywa na baba ya watoto na mimi na tukapelekwa mochari ya Molo. Tulikuwa wengi. Sasa nikatupwa pale sisikii chochote. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nikaongeleshwa na mtu sisikii. Nasikia tu naambiwa, "Joyce, amuka, uko na hali mbaya. Tazama chini yako uko na hali mbaya." Sasa mwenye alikuwa ananiongelesha ni vitu kama ni, yani kitu kama jua tu ilikuwa naongea tu. Yani ilikuwa nyota, vitu kama nyota. Ilikuwa naongea.
Hasa ninaangalia tu na niambia ndio hii jina yako rudi taka siku tutakuchukua. So mimi nilipoamka nikakaa chini. Nikashindo sasa nani alileta store ya mahindi. Sasa mimi nilikuwa innocent. Nilikuwa nasema ni store ya mahindi. Nikasikia hapo yote ni uchungu. Mgongo ni imekaa mlima mlima. Kumbe ni mtoto alikuwa anaenda kulala vibaya. Sasa nikasema Jesus, why? Sasa nikasikia mwingine tena ananiongeleza mwenye sioni. Ananiambia say Jesus, endelea kuomba Mungu. Paka sasa watu ya moja leo kasikia mwingine akasema Bwana. Sio ulikuwa unasema customer leo ni nyingi na hiyo mwenye ameamka. Twende tuone. Mwingine kuingia ndani anasema Bwana customer ameamka. Na ile chuma ilikuwa hapa. Sasa mimi kujaribu kunigonga nikajiingia kwa chini ya miguu yao na nikatoka nje nikitamba. Sasa nikakaa chini madaktari wakaniona. Mwingine ya moja akasema kuja na uchukue maiti yenu ameamka. Sasa daktari mwingine anasema wenda, enda leta. Mwingine anasema he? Mimi sijui kama ni mtu, mimi siwezi enda. Paka mwanaume mwingine akasema nitaenda kumchukua. Sasa sikuwa na nguo. Akaenda kuleta bed sheet na nikaja kufunikwa na nikapelekwa kwa ward. Inaitwa St. Joseph. Kaenda kushona daktari kusikia mtoto ako ndani ya tumbo akasema ai ako na mimba. Na mtoto ana survivor. Tutafanya aje daktari? Anaambia mwingine. Tusongeze tujaribu sana kasongezewa katikati ya tumbo nyumba yake vizuri. Nikaongezewa maji. Nikakaa siku ya tatu nikaongezewa damu juu damu ikukua. Kaongezewa damu na nikakaa wiki mbili. Saa tatu na nusu nikajifungua mimi mwenyewe peke yangu bila operation. Kijana anaitwa Emmanuel Kiblangat. Asa nikasema heri nimuite Emmanuel kwa maana nimekuwa ya muujiza. Hii mtoto amepona. Ni kijana mweupe, ni kijana kona mwili, ni kijana smart. So nikakaa kwa hospitali sana karibu mwezi nne ngine. Nikaambia madaktari, sini nilikuwa na watoto, sasa akili inaanza kurudi. Daktari mwingine akaniambia, wacha tuende police station, tuende tuone. Anaitwa nani na nani? Kaambia anaitwa Chemutai na Chekrui. Kufika police station, mama mwingine akasema, niko na watoto ya Joyce. Kwani Joyce alipona? Akasema, alipona, tuende ni usi, tuende muone. Kukucha na mwe kuleto watoto, watoto, akasema ni nyangau. Wakatoroka. Kuenda kwa ile mama tu kufuata ile mama walitoroka walitoroka miaka tatu. Hasa mimi nikachukua mtoto nikasema siwache niende tafute mother in law mama ya mzee. Yeye alikuwa pale pengine kando tu na huko. Mimi kuenda huko akaniambia eh karibu. Kukaa wiki moja wa mama wenzake marafiki. Akamdanganya akamwambia fukuza hiyo ni nyang'ao. Oya hakuna kitu atafanya tena kwa maana amechomeka. Mikono ingine hakuna. Sasa utalisha saa ngapi na utaosha saa ngapi? Fukuza yeye hata kijana yako si amekufa. Sasa sisi kikalenjin tunakuanga na maneno ya kusema ajafungwa yani tunafungana na kama ni kanisa au kikalenjin kimila yao. Akasema fukuza. Sasa nikafukuzwa na mtoto mdogo. Na ile watoto nikaenda kutafuta. Huu mwenye umezaa sasa. Hivi tu na vinonda kwa macho. Sikuwa naona vizuri, ananifukuza na magunia na matakataka yote. Yani nilikuwa tu na sina nguo, ninatembea tu nikifuruta manguo tu, na sijui mahali ninaenda. Sasa nikaenda kwa mzengine. Huu ni madhainilo sasa nakufukuza kwake. Kufika sasa kwa mama, kwa mzengine, watoto tukakuwa na hawa huyu Sharon na Chepkrui, Sharon na Chemutai. Kukaa, yani watoto walikuwa nalialia, njaa, na wana nguo na wanifahamu. Tukakaa na shida kwa mzee huyo mwenye alinisaidia. Huyo mzee akaniambia, Joyce, mimi najua baba yako kabisa, pale anaishi, anaishi Londiame. Si mama yako alifariki kitambo, nikamwambia alifariki kitambo tukiwa watoto wadogo. Na unajua baba yangu pale yako, utanipeleka? Akaniambia nitakupeleka, na nitakupeleka na fea yangu. Sasa tukaenda nyumbani Londiame. Kufika pale, baba yangu naye ni huyo. Akaambia msichana wako ndio, ati msichana wangu. Msichana wangu hakuwa amechomeka, akakuwa innocent na yeye kichwa yake karuka. Mpaka sasa hajashika laini. Ni mtu mgonjwa, mgonjwa si yani hayuko normal. Nataka utuelezee kiundani ulechana na babako kwa muda gani na ni kivipi ni ukaweza kuunganishwa na mzee mwingine? Mbona ungeza kufahamu kwenye baba yako yuko? Baba yangu alikuwa anaishi Nakuru kitambo. Senye mama alifariki sasa tukiwa pamoja. Ile watoto ya kugawagawa, mimi nilikuwa nimegauliwa nilikuwa naenda molo kwa mjomba yangu. Sasa ni siku soma vizuri, ndio nikaoleka molo. Sasa naye babangu na raha yake. Akauzauza shamba Nakuru, Nakuru. Toka mzee mwingine akamwambia bwana, shamba ni nyingi huko Londiani na iko bei ya chini.
Uso naalisha siyanto na watoto. Wakaenda kununua sasa londiani. Mm-hmm. Sasa tulikuwa tumekaa muda mingi bila kuonana baba. Oh, huku umeweza kumtembelea mali kwenye amehamia sasa. Sikuwa najua hata tali alikuwa amehamia. Mm-hmm. Lakini huyu mwenye nilienda kwake ndiye akakuwa Samaria mwema. Kusema kuliko uhangaike si baba yako ananunua shamba londiani. Kama londiani ni wapi? Twende nikupeleke. Eh. Sasa sikuwa najua naye baba yangu alikuwa ananiacha kwa muda. Aliwaacha sisi tupiwe watoto wadogo. Yaani yale yali ya wanaume. Mama amefariki na wewe unafanya vitu vyako. Sasa akatuacha. Sasa si yani hakuamini kwamba mimi nimekuwa mama na nimeolewa na nimepata watoto na nimechomwa. Sasa ndiye akakuwa hino sana tu mtoto wangu. Kwani watoto walikuwa bado na wako hai. Kambo si uliwaacha watoto ya bibi yako watembe. Watoto ndio hawa. Sasa akakuwa hino sana mpaka saa hii. Sasa umefika Londiani kwenda kwa baba na ikapatikana kwamba pia baba amekuona hivi na akarukwa na kichaa. Maisha yako ya Londiani yaliendelea kimbuliza ulianzia wapi? Maisha yangu ya Londiani ilikuwa ngumu. Nilikaa na masita na matambo nikikaa kwa manyumba za wenyewe, nikiombaomba na chakula, nikitembea nikiomba pesa ndio niweze kutibiwa macho hii. Iko kwa hivi ilikuwa inachomeka side side hata ungeweza tukule na wewe. Sikuwa nakula vitu moto. Sikuwa nakaa mahali kwa baridi au joto. Nilikuwa na shida. Ninaishi yani nilishi mbaya sana. Ninaishi kitabu kabisa. Umeweza kutuelezea kwamba watoto wako walipokuona mara ya kwanza walikukimbia? Walitoroka. Walikimbia. Ilifikaje ndio wakaweza kuja kwa ufahamu akajua huu ni mama yangu? Ni maombi. Niliwaombea na nikaita watu ya kijiji, nikaita watu ya Kaiden Counseling, wakaongelesha hiyo watoto. Lakini mkubwa Sharon hakuwa ameniamini, hakuwa ananitaka hata niende shule yao. Lakini mdogo alikuwa ananipenda, msichana mdogo na kijana ndio alikuwa tunapendana kidogo kidogo, lakini walikuwa nalala kivi yao, wako wanataka tena tujifunike na blanketi moja. Kama maji nikikunywa kwa kikombe alikuwa ananusa, wanamwaga hiyo maji. Wakikunywa chai yenye nimekunywa wananusa wakimwaganga. Sasa nilikaa na taabu na hiyo watoto. Niliishi na taabu na watoto. Ninaishi nikijikakamua hata wengine waweze kaa kama mimi. Mwingine atakufa, mwingine atajinyonga, mwingine atakunywa dawa. Lakini mimi nimeishi na taabu. Ninaishi mpaka nikapata stress. Mpaka sasa hata niko na sukari na pressure. Juu ya stress nikikumbuka hiyo watoto nitafanyia nini? Baba, kuna na watasoma aje sasa. Mm-hmm. Wako na tambo. Hata sasa nyumba ya kwetu karibu inaanguka. Nataka utueleze mami, historia yako iko na uchungu mwingine. Ni uchungu. Kabisa. Nataka utueleze safari yako, unajua kando na familia kukukataa. Safari yako ilikuwa kivipi ulipokuwa unajaribu kuinteract na watu wenye wako wanakujua, ndio wanakujua kama umeshabadilika. Safari yako ilikuwa kivipi na ilifikaje ukaweza kujikubali? So, nilipitia safari mrefu, changamoto, mrefu. So, nikiambia familia, yani nini ndio wenyu? Yani, mabibi zao, tuseme ya anko, yani nikienda makwao, wanitaki, watoto wao wanitaki. Sasa, nikaishi na tabu. Nini nikatembea tu, nikiomba pesa na nikajitibu Kenyatta. Ndio wakaanza sasa kusema kumbe hata Joyce anajua kujitafutia pesa kujitibu. Sasa wakaanza hata kuniita hata mimi na familia. Bure walikuwa wamenitupa. Hakuwa nataka tukae na watoto, nikienda makwao na watoto ili akusafiri likizo. Au anitaki wananisengenya usiku. Nililia kulia, nilipitia machungu. Toka sasa yani nimekuwa badali kidogo. Si kama mbeleni. Angalau nyumba ni mbaya lakini heri nikiwa hai. Unajua, familia inapokukataa, najua ni uchungu kabisa, ni uchungu mwingine ambao huwezi elezeka. Lakini kitu ambacho huuma kabisa ni kukutana na yule mtu ambaye aelewi ni masaibu gani umeyapitia. Na yale maongezi yake yanakupea ni ya kudhoofisha mwili. Ni mambo gani ambayo umeweza kuyapitia, kupitia kwa watu ama kuyasikiza ama watu kukufanyia nye, yalikuwa yanavunja moyo wako? So nini nimepitia maneno kama hizo ya madharau. Wamama wenzangu wako wananitaka hata tuende nishe machai. Hata saa hii atuenda nishe na wengi. Tuenda nishe na wengi, wengine wananipenda, wengine wanipende. So nimepitia changamoto mingi.
nikule ni changamoto. Nizae nguo ni changamoto. Yani ninapitia mingi mingi mingi. Yani nizae nguo ni makanisa, dada kama wewe, mwingine ndugu hizo hizo. Mm-hmm. Hata hiyo watoto. Mm-hmm. Kusono na shule hizo hizo. Yani familia si wote wananitaka juujuzi hata nikiwa hospitali. Mimi kujaribu hata kuita watu. Sinukuja mnichangia au si. Ninapelekwa ya shukari na inataka 1057. Nitafanya aje? Ah, tuna pesa watoto wanatusumbua. Yani napitia maneno mingi. Mm-hmm. Mingi kama ni mwingine saa hii angekuwa. Mm-hmm. Angekuwa hata amejinyonga. Si watu wengi anajinyonga hata kwa loan. Mm-hmm. Lakini mimi siwezi. Mm-hmm. Nimeambia Mungu tu paka pale atanifikisha. So kitu kingine ya changamoto yenye nasema hata baka saa hii bado naendelea. Ni bado naambia tai wananchi. Wananchi vijana tuachane na vita. Tuachane na maandamano. Mm-hmm. Mtoto wangu, ndugu yangu. Tuachane na maandamano. Usifanye maandamano, mtoto wangu urudi na mguu mmoja, macho mmoja, na urudi na usongine kama mimi Joyce yenye nilichomwa. Hakuna haja. Enda asubuhi kama saa 10 tuende tupige kura, kila mtu aende kwake. Mm-hmm. So naambia nchi yetu ya Kenya amani, amani tunataka amani kabisa. Hakuna mm-hmm. Kenya mimi nataka. Mimi nataka amani ndio mtu arudi na kuwa na sura mzuri. Mtu akuja atafuta mali yake. Sijuu, tukipigania kura, utakuwa maskini. Ukisema waje uende upige hii jirani, upige jolua, upige kikuyu, upige mkamba, upige sijuu lugha gani, utakuwa maskini ya mwisho kama mimi Joyce nilipoteza kila kitu. Na si kupigana na mtu, vijana ndio aliniumiza. So, ngine, mm-hmm. Ninabada naongelesha na ninabada naongea na uchungu wangu wote. Ma watijana kwa mashule tena pia. Huwa natembeanga mashule. Kuongelesha kuhusu kuchoma shule. Mm-hmm. Unaweza choma shule, uchome mwenzako. Ukue sura kama ya Joyce, udharauliwe, utate upe wazazi tena hasara ingine, na unasomeshwa na hakuna school fees. Utakuwa na shida enyewe. Lakini walimu wakubwa, wakuu, wanitaki. Nikienda wengine wananitaka, mwingine anitaki kama gate. Munangangana, munangangana, anasema hapana. Principal anasema wesi, hakuna mgeni ataingia ndani. Sasa huwa naomba Kenya, wote kama wananisikia leo hii kwa TV, hata kama ni siku gani, wanipee chukumu niongeleshe watoto wao, ndio wasichome shule tena. Watasikia usuni vile ninaongea kwa hii sura peke yake. Eh. Unajua ningependa kuelewa ni vipi ulifika ukaamua kuanza kuongea kutoa historia yako. Juu sio kila mtu ambaye ameweza kupitia uchungu kama huu ambao umeweza kuupitia ako na ule uwezo wa kutoka nje na kuongelesha kila mtu na kupeana historia yake vile iko. Ni nini ilikufikisha hapo? Kitu ilinifikisha ndio niweze kuongelesha mashule, nililala na nikapewa doto. Na nikasikia tu nitembee niongeleshe watoto kama wangu na vile tumeishi na tambo na uchungu ya wazazi. Sasa nikaishi nikisema nikiongeleshe watoto ya shule, hata wasichana wasipate mimba ovyo, wasioleke ovyo. Kama ni mimi ningesoma, kwa maana mimi nilikuwa maskini, asome ndio apate utajiri wao hapo. Aoleke kwa hapo mali taoa yeye, au akipata mzee mwenye amesoma na ako na mali waoane. Kuliko uolewa na mtu ya darasa la 8 na mwenye amemaliza form 4 itashikana. Na hii maneno ya kuchoma shule tena pia ni ushetani. So ukienda shule na upewa maombi, unaweza kukemea mashetani mingi, unatoa vitu mingi mingi mingi, hata huwa anatoanga cha devil. Huwa anatoanga. So ni huwa naonesho tunaambiwa ule ni si mzuri. Ule ako na hivi na hivi. Yaani nasikia tu kwa mawazo. So nikajitoa, nimetembea na fea yangu mimi mwenyewe, naenda mashule mingi. Nimeenda mingi sana. Hata hii Nairobi nimeshaenda, hata Kangemi. Mm-hmm. Nimeenda mashule mingi, si hata Alliance Girls, na nimeongelesha wasichana. Na hii wasichana wanakata saa hiyo, hakuna mwenye amefanya chochote. Nikaenda ingine, hakuna mwenye amefanya chochote. Lakini hizi zingine sijaenda nyuma, nasikia sasa wanachoma. Bado. Mm. Umeweza kuzungumzia tu, tukimalizia, tunamalizia sasa hivi. Mm. Umeweza tu kuzungumzia kuhusu umeongelesha wanafunzi, kuongelesha wazazi, na pia ukaongelesha wapiga kura. Lakini hujaguzia wanasiasa. Nataka upeane usia wako kwa wanasiasa, tukimalizia. Ni ujumbe gani ambao ungeza kuwapatia
being that right now we are almost heading to 2022 election, wewe kama yule survivor, ni ujumbe gani ambao ungeza kuwapatia kama viongozi? So mimi nikiwa survivor, okay, so ndinye niko survivor, mimi mwenyewe mama, mwenye amekoma, mwenye naesa angelesha watu wananchi ya siasa, wanaambia kila mtu mwenye unaomba kura kwa sasa. Enea kuomba kura na amani. Enea kuomba kura ukiongelesha vijana awaachane na vita, awaachane hata hii vitu za kutiga magari na mawe, tunakataa. Enda uongelesha watoto wenyu, vijana wenyu, mgeni yeyote ambao anaingia kila kituo atokelewa pale, hata mkipigana vijana wetu, hata ukipiga mtu na mawe, utarudi kwako bila majani, bila shukari, bila nguo, na nguo imeraruka. Na utakuwa maskini. So naambia wenye siasa, mupeane amani. Tunataka amani kabisa, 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 inji yetu ya Kenya. Tutaki 2022 watu wapigane. Atutaki kumwaga damu iliyomwagika Kiamba na Molo na kila kituo cha Nakuru. Tunaomba sana inji yetu ya Kenya, muachane na manene ya vita. Tuwache, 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 tuwache. Mwenye ataingia kiti yawe president, watoto wetu, vijana wetu, Kenya mzima. Mwenye ataingia kukua president, hakuna kupigana. Kaeni na amani, huyo atatushughulikia na Mungu atashughulika mbeleni. Usiseme siwezi kuitika, tutapigana. Uende ufunge barabara, uweke matairi, uchone matairi, ndio uchone mwenzako, uchone mjaluo mwenye mulika naishi na yeye. Never, never atutaki vita tena. Ni uchungu sana. Mimi nasikia uchungu kwa roho yangu kwa maana hii sura yangu iliharibika na nikura. Au mnataka kukua kama mimi tena? Hii nilikuwa lady mzuri, smart, nilikuwa nafanya kazi yangu nyumbani, biashara, kulima shamba. Sasa hii silimi kila bahali likatakatwa. So vijana wetu msirudi bila Mungu. Na wamama tena mwacha na sengenyo. Tupendane, tupendane njitu ya Kenya. Kama mama naomba kura, tembea kwa kila kituo, omba kura na uwache amani hapo. Useme amani, amani kila unaendapo. Hata kama ni wapi, hata ukambani yote, kila mahali tunataka kuishi na amani. So mimi ni mama, mama mzuri, mama mwenye anapenda nchi ya Kenya. Na mwenye ananisikia tena, msiogope kuniita kufanya interview. Kila mtu ako na right aniite, tutembee pamoja, tuungane pamoja. So nimeshukuru sana mami. Ni ujumbe mwingine ambao umeweza kuniguza mimi kama mwananchi wa Kenya. Imeniguza na niko na uchungu kabisa. Na nafahamu kwamba kila Mkenya ambaye ataweza kuangalia na kutazama na kusikiza ataatilia maanani yale ambayo umeweza kusema. Asante sana mami.